Morale ya kikosi ipo juu. Na sisi viongozi tunajaribu kuongea na wachezaji kwamba haya yanaendelea kwenye social media, furaha za hapa na pale zibakie kwa mashabiki. Pale kambini focus yetu inabakia kwenye michezo inayofuatia. Hii michezo inayofuatana hapa kwa watu wanaojua mpira na michezo ambayo inapima stability yenu kwenda kwenye mbio za ubingwa. Hii michezo mfululizo kama utaangusha point hapa hata kwa sare tu, maana yake utakuwa umejikwaa kwenye safari yako nzuri ya ubingwa ambao unaitengeneza. Kwa mimi naamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo, focus ambayo kuna